Waliri vururiura kungwira njamba irisi ya ruire wiyadhi. Kavote ni umwe wale magutura malirikenwe. Wanadhengi yao kuvuruka. Guku ni tura liriagi sise gisigo bunge kiaru nyenje kauntiri ya Embu. Na nikukura tuire mudhurite kavote. Ulia uravurukiri ya gwete vendereri ya ratuliti ya ugete. Ya veru ndaisi wa mbere wa vururiu mze Jomo Kenyatta. Na wendi wakene kumetigira muvisi na uleka vindali gaka. Ni raisi na wisikene Tauru Kenyatta. Mze Kavote, ulio tulite na kiremagi ya kuradhuwa na Musinga ni Mukoruni, ya tuirite ya tivendereno, maverwe vendimwe na mudhuli wali mumiruwe tagwa mwariyama. Ulio wagenda gasuliti ya kengali liyake, nuatike, tondundali na angali yona vatuwa kugenda gami kuete. Nibatua na mzee Jomo Kenyatta, wakati tutoka mstuni, Rurengo, ndio nilipatua hii bendera. Bendera ya pili ilipatiwa Mwariyama, ile niliona. Na Mwariyama yake aliomba ruhusa ikatiwa juu ya gari yake aliyonunua. Na yangu sikuona kiva mahali pa kuweka, niliweka ndani ya saduku tangu kwa sasa. Mbere ya Kavote akwite nurandikirite thirikari marua kienda vewe rutha kumenenganira kuri mutonguru wa vururi Uhuru Kenyatta undu urio tanakinyanira. Kuna liugwo Kavote urio uravurukire na miaka 86 nurarutite thirikari mavitia nundu wa kurega kurumbuiya mesi aria makuire kumana na mbara iyo iria iyo ni ya mukoroni nere yathirire mwaka wa 1963. Kuna makosa inayovanyika kwa sababu sasa ukiona Maumau ina stagwa wa beberu na wanapewa pesa, na wale wanapewa pesa ni wale wako hai, na wale walifariki awafikiriwe. Kwa hivi nasema kwa serikali ya Kenya, yale yamepita ni tusana, lakini wavikiria hawa watu, watoto wa watu hawa walikuva. Mimi sikuwa na mzazi, sikuwa na mtoto, sikuwa na mtoto, lakini nilijitolea kuva kwa Kenya nayo ipate uhuru, wakae vizuri. Lakini wale walikuba walisauliwa. Kavote arakwiri akiuga gari magunikire na mbesa kuma kuri thirikari ya Ngeretha etanjere ya kulivua ngarama ya mbale yo tio maruire wiyathi no gu thirikari ne vati gucaria thuri na tumia ene yale maruire wiyathi. Kenyatta alituambia mti huu wa uhuru unataka mvua, na mvua ni damu, na huu mti unataka mbolea, na mbolea ni nyama zenu. Lakini hawa waliweka mvua ndani ya mti huu hawakudhikiriwa. Na kwa sababu mimi wakati watu walikuwa wakiandikwa hapa Rugenge, nilikwenda nikauliza mnaandika na njia gani? Waliniambia naandika wale wako hai na waandike wale kufikiri wale waliokuva. Nikawaambia mimi msiniandike, mimi nitakuwa ni kwa sababu hata mimi ningekuva mngeniacha hivi, mnawaacha hawa, mimi msiniandike. Nikakataa kuandika. Yundu wa Kieva ni ati njamba Kavote araturaga mugunda ali uyu uregwo ni mugunda wa kutaeka itura liriri rya gisise gukwe na mwirigiriro ati muthenyo umwe nugasemania na Rais Uhuru Kenyatta nigu kumunengera vendere ino unduriu watigwa lirugano. Nimbitagwa DN Makengenge muri kama undu megi are maruire wiyathi ikauntiri no ya Embu.